Hello, guys. It's Mungai. Anyway, guys, bado tuko hapa Panari Hotel because of album launch ya Size 8 Reborn. Na chairman of Gospel amefika hapa. Nataka nijue, chairman, imekuwaje ukaamua lazima ufike siku ya leo? Nimekuja kwa sababu, you know, I'm the most handsome gospel artist in Africa. Ni vizuri kuendelea kuonekana, watu wapende Yesu wapate tukufu, kwa sababu watu wasikuje wale agri. Una kula wanachawa? Nilikuwa nafunga mifugo juu ya pesa na niko na kioko. Kioko anaweza ni bafua. So nilikuwa nasema, unajua ni vizuri wale ambao tumebarikiwa na handsome, tunaendelea kutokea kama ambassadors na models wa Yesu, ndio watu waendelee kuonekana, watu waendelee kujua watu handsome bado wanaokoka. Unajua kuna watu wanafikiri watu ugly ndio wanaokoka. Bado watu handsome wanaokoka. I'm at the example myself. What's your relationship with Size 8? Tunajua leo ni siku ya Size 8 na umefika hapa kwa album launch yake. Mimi Size 8 namjua kama bibi ya rafiki yangu. Mimi Size 8 simjui zaidi ya hiyo. Nimekuja actually kuweza kuhona family ya rafiki yangu. DJ Mo ndio rafiki yangu. Nimejua DJ Mo tangu akiwa mchafu na katisha tikabaya. Na nimemjua DJ Mo zaidi ya miaka kama 15. So nimekuja kumsupport kama ndugu yangu. Inamaana Size 8 si rafiki yako, mshai kukosana ama nyinyi si marafiki tu kutoka kitambo? Mimi kama mwanaume ambaye ako na heshima, nataka kuwa rafiki ya bibi ya rafiki yangu kwa nini? Is kwa nini nataka? Mimi sitaki kuwa rafiki ya Size 8. Hata na afadhali nikuwe adui yake, lakini ni bwana tunaelewana. Usiku atakosana ndio naweza mtuti Size 8 kama Size 8. Saa hii Size 8 ni assistant ya DJ Mo. So mimi nadili na DJ Mo na watoto. Watoto kwa nini? Watoto kwa sababu ni mafans. Na wakonvert waendelea kunijua. Ndio kesho tutakuwa tunawatumia kufanya usanii. Naweza wasign. The last time I checked, every time a recommender may come out kufanya kitu ama kitu yake inazungumziwa, inakuanga lazima chairman wa gospel come out na mtanish vibaya sana. This time we may go silent. Why? Kwa sababu sita kuongea na mtu mjinga. Eric Omondi ni mtu ambaye si mwerevu. Pole kwa kusema mjinga. Eric Omondi ni mtu ambaye si mwerevu. Eric Omondi, makomedian wanajinyonga Kenya. Hawana chakula. Makomedian wanakufa Kenya. Umaskini. Eric Omondi hajafanya chochote kuenda kwa serikali kupigania comedians na maakta. Eric Omondi anajaribu kupigania wasanii ambao tunajiweza, tuko na magari mazuri kumshinda, tunaishi maisha mazuri kumshinda. Eric Omondi na ajue wasanii wako vizuri kumshinda kwa mbali. Sisi asijaribu kutusaidia. Sisi tunaongea na serikali. Saa hii ma presidential candidate wote wanatumia nyimbo zetu. Tunaongea na wao. Eric Omondi yeye apiganie watu wake. Na Eric Omondi nasikitika sana kwa sababu Eric Omondi yeye achekeshi. Aliacha comedy akakuja kuwa ni kama PA wa wasanii. Hatujamwandika. So Eric Omondi achane na wasanii, aenda afanye comedy na achekeshi. Na hata sijaiona event Eric Omondi anafanya kama comedian. Eric Omondi ana behave tu kama anatembea tu kila mahali. Yeye si comedian. Amekuwa Juba. Akifanya nini? Sudan. Akipiga show. Kupiga show ndio kusema ni achekeshi. Eric Omondi achekeshi. Hachekeshi. Ata... He's not funny anymore. Eric Omondi si funny. Hachekeshi. Na acha kufuata wasanii. Kile Eric Omondi, alafu on top of that, Eric Omondi akienda hiyo Juba umesema, alikuwa amepost wimbo wa Tanzania. Si eti nachukia wa Tanzania. Yeye amekuwa anafanya maandamano juu ya wasanii wa Kenya. Maisha yake hachezangi nyimbo za wasanii wa Kenya. Anatafuta nini? Hatujui? Kutoka hapa kwa Eric, kuna video moja niliona TikTok kisha nikaiona hapo kwa kaiona tu Instagram ina trend ikisemekana ukisema umesota umeanza kutembea mguu Ringtone umeenda backcraft. Ina maana umefika hapa mguu siku ya leo? Hapana, unajua kwacha niwaambie ukweli. Tangu unania nipige rungu ya kichwa Robert Alai, kichwa yangu mimi hata pia mimi siielewi. Hiyo siku sijui. Najua hata sikumbuki nikisema nimesota. Because mimi ni tajiri, nitasemaje nimesota? Mimi ni tajiri, sijui kama naezaje sema nimesota. Mimi niko blessed, mimi ni tajiri sana. Umeangaliwa kichwa? Kichwa naendelea nikiangaliwa. Na kesi imefika wapi yako? Kesi iko Tuesday, mafans wangu wote tukutane Kibera Records Tuesday, mkuje mnisupport, ndio nitakuwa napeana story yangu, ndio muelewe. Wengine walikuwa nasema Ringtone amehongwa, akaachana na Robert Alai. Ringtone hajahongwa. Robert Alai alinipiga, aliniumiza, alinionea, alinidhalilisha, alinifanyia mambo mabaya,
na mimi ni kijana ambaye ni mnyenyekevu, kijana ambaye napenda Mungu, mimi situkani watu, mimi sigombani na watu, mimi ni kijana mzuri. Lakini alinionea na kunifanyia mambo mabaya. Jumanne nitakuwa kotini nikisema story yangu. Na huyo mtu ambaye alinifanyia mambo yote hata ni yeye anafuata shetani, kwa sababu angekuwa anafuata Mungu hata hajai niomba msamaha, kwa sababu kiburi yake ni kubwa kushinda Mungu. Who do you think will win this case between you and Robert? Mimi sina kesi yangu. Kesi yangu ni ya serikali ya Kenya imemshtaki yeye. Mimi nikimshtaki nitamshtaki kwa defamation. Sijamshtaki bado. Yeye ameshtakiwa na serikali ya Kenya kwa kuumiza Mkenya. So hiyo si kesi yangu, ni kesi ya polisi. So mimi nitamshtaki baadaye ama nitamshtaki. Hii kesi serikali imeniomba. Serikali ya Kenya ndio imeniomba kupitia polisi. Tafadhali Ringtone, kuja Jumanne kotini useme venye Robert Alai alikupiga. Si kesi yangu, ni kesi ya polisi. Chairman, tunaonanga wewe you always attend especially to album launches za wasanii. Wewe kama msanii, what are you planning about your album? Tunatarajia album ama? Na hao wote ni wasanii wadogo kwangu. Na ni wasanii ambao ni upcoming na wasupport kama wadogo wangu, na mimi ni chairman wao. Ili tunafanya kama curtain raising ndio chairman atoe album yake. Mwaka huu tutafanya the real album launch, ile ambayo ndio Afrika mzima itasimama. Album yangu iko na makolabo za South Africa, za Congo, za Nigeria, za West Africa, Ghana, iko na na kolabo za kutoka America. So mimi unajua Wakenya wengi hawaniheshimu. Wamenanizoea tu. Wakenya wanafaa wafurahi. Wamepata kijana ambaye ni tajiri. Mimi ndio richest gospel musician Africa. Yani hata Nigeria nikifika inasimama. So Wakenya wani celebrate, wani support, na wajue very soon this year naleta dunia yote ya gospel Kenya kwa sababu ya album ya chairman. Yeah. Okay, ina nini? Na sijaringa na hiyo si maringo. Endelea. In an interview with Stephen Kasolo, ni one of the leading gospel artists Ukambani, alisema, alimuuliza kama anaweza fanya collab na yeye, akaniambia hawezi kwa sababu yeye ni msanii mdogo hapa Kenya. Na tabia yako ni kukimbia pale Tanzania, unachukua mtu mnafanya naye collab. Unasemaje kuhusu hayo? Kasolo anaimba nyimbo gani? Mimi wale wasanii wa gospel najua ni kama Daddy Owen mwenye ametoka hapa Size 80, akina najua hata wale wasanii wengine kama akina Mashimwana najua, akina Moji Shot Baba. So hao ndio wasanii najua. Kama kuna mwenye anasema hivyo, mimi sitaki kumsaidia ili ajulikane. Maybe anatafuta umaarufu na mimi. Anatafuta umaarufu na mimi. Hivyo tu. Okay. Chairman, this weekend tuna celebrate love. Tomorrow is Valentines. Umejipanga aje? Kuna mtu una surprise ama bado chairman yuko peke yake? Nashukuru sana media ya Kenya kwa kunipatia hii nafasi kuweza kuongelesha Kenya. Kama kuna msichana hapo nje ambaye hana mtu Valentine kesho, ambaye anajua kuomba, ameogopa Mungu na ameokoka, nataka kuwatangazia kwamba bado niko single, sijachukuliwa. Na mimi nataka tu kusema kwamba tafadhali, mimi kesho haijafika, mnitafute tu. Na mnitafute, mimi niko single, sijapendwa na mtu, napendwa tu na Yesu kufikia saa hii. Sina mfano mtu ajitokeze sasa hivi aseme anataka kukua bibi yako na akue anaweza omba zile unasemanga mara ngapi? Mara 7. 7 hours per day. Akue anaweza utamsurprise na zawadi gani? Unajua tumekuwa tukiona watu kama Bahati, yani wamesearch space pale, wamesurprise Diana gari, yes. Land, unajua wewe utamsurprise na nini? Mimi ndio baba yao. Hata uliza Bahati atakwambia. So kama Bahati anampatia Prado, unajua mimi nitapeana Rolls Royce. Bahati akipeana Mercedes, ujue mimi nitapeana ndege. So kama kuna msanii Kenya ambaye sasa hivi ukisikia kuna msanii msichana Kenya amepewa ndege, wewe unaweza fikiria ni nani amepeana ndege? Si ni mimi tu. Nani anaweza afford ndege Kenya? Si ni Ringtone. Nani anaweza afford zile vitu zake? Unajua? So heshimu chairman. Okay, nataka turudi pale kwa Eric Omondi kidogo. Because the last time we had an interview na wewe, umeishi kusema Eric Omondi ni msherati mkubwa sana Kenya. Na kumekuwa na stories za msichana anaitwa Caroline Lihavi. Sijui kama umesikia stories zake. Leo kwa hiyo nataka kusupport Eric Omondi. Nataka kusema Eric Omondi tumeshamkubali kama msherati na mtu ambaye anapenda dhambi. Ila ule msichana pia ambaye walienda wakafanya dhambi na Eric Omondi, pia yeye hatutaki wasichana Kenya ama wanawake Kenya ambao wanatuambia zile vitu zote walifanya kwa nyumba. So ule msichana nataka kumkemea na niseme
ni msichana ambaye ni evil sana, kwa sababu zile vitu anasema ni vitu ambazo hazina adabu na wazazi hawawezi kuzisikiliza na watoto wao. Tunataka hii generation ikuwe generation ya kuongea vitu nzuri. So Eric Omondi na bibi yake huyu ambaye walifanya usharati na yeye, tunawaomba waweze kutupatia a peace of mind, tuongelee watoto wanafanya mtihani, form 4 inaanza, class 8 inaanza. Saa hii tunataka kuongelea tujue kama watu wanaenda Azimio ama Kenya Kwanza. Hizo ndio vitu za muhimu. Si kuongea juu ya usharati, kwa sababu usharati hujengi Kenya. It's been 3 months kutoka uachilie ngoma yako ya Sisi Ndio Tuko. Tuna expect nini sasa kwa chairman wa gospel? Saa hii nawakia vitu vikubwa. Nimekuambia niko na makolabo za South Africa, za kutoka America, kutoka West Africa, kutoka Congo, kutoka Uganda, kutoka wapi. Nataka tu mimi siku nitakufa wa Kenya wani celebrate, waseme Ringtone aliweza kuinua bendera ya Kenya na akaipeperusha vizuri. So nataka wa Kenya wajue kwamba gospel music haiwezi isha kwa sababu chairman anapumua na chairman anafanya vitu vikubwa. Na zile vitu zote mbaya wanasikia juu ya chairman wasizifuatilie. Juu chairman anapenda Mungu, chairman ndio msanii peke yake Kenya, hata hawezi hongwa atoke kwa gospel. Kuna mambo makubwa sana yanakuja Afrika na dunia inakuja Nairobi. Saa hii wakae wakijua tu Afrika na dunia inakuja Nairobi, na ile muda tuliyepaa wasanii wa dunia aki hii grupu zote za secular, Will Paul, Bahati, Utile Brownie, Major, Mr. CD, akina Nyashinski, muda wao umeisha. Gospel we are taking over, tunakuja, na hata hawana pesa ya kubishana na sisi. Tunataka kutake over kwa sababu saa hii ni wakati wa Mungu. There is an interview you did, nikaona imesemekana that Ringtone Apoko ameingia Illuminati. Sijui ni kweli ama ni fununu tu. Au ni wale ma upcoming bloggers walikuwa wanajaribu kuni frame vibaya. Tulikuwa tunacheka. Hata sikujua wananirecord. Sasa tulikuwa napiga story. Mimi sikujua jionjea watandao mtu akishika simu yake ujue na kurecord. So tulikuwa naopiga tu story na wao vijana. Mimi najaribu kuwa mzuri because nimemwambia mimi ni mhambo, najaribu kucheka na wao. Alafu akaniuliza, "Oh, sasa eti wanasema Illuminati uko na magari makali." So nikauliza, kwani mtu akiendesha gari nzuri lazima kuwa Illuminati? Kwani mtu akiishi nyumba nzuri lazima huyo ameuza drugs? Yesu anabariki, Mungu anainua, mimi nimetoka mbali kufika hapa na ninanyenyekea na napenda Yesu. So hao mabloggers upcoming walikuwa wanajaribu kutumia jina yangu kupata likes. Nataka kuambia kwamba Mungu anawaona. Okay, na since leo ni siku ya size 8. Wewe kama chairman wa gospel, do you have a plan of doing a song with size 8? Mimi nimetaka sana kuimba na size 8, ila tu ananiona ni kama mimi ni msanii mdogo. Lakini najua Mungu akimguza atanisaidia tufanye collab na yeye. Anakuona kama msanii mdogo. Haya. Sawa. Asante sana chairman. Okay. Haya.